Asanti, asanti, tuko kwa kanisa. God is good. And all the time. Abagiranga abambuye more. Mbuye more naende. Sisi tumekuja hapa. Chief guest. Kimani Chungwa. Another chief guest, Farouk. Wajumbe ambao muko hapa. Sisi tumekuja hapa, tumeletu hapa na Osoro. Osoro ni chief whip wa serikali ya Kenya. Osoro alijipatia kazi? Nani alimpa kazi? Nani alimpa kazi ya chief whip? Mulimpa kazi ya MP. Nani alimpa kazi ya chief whip? President nani? Ebu nionyeshe mkono ya Ruto hapa. Asanti, tunamheshimu president wetu. Na ukirudi Osoro muambie watu wa South Mugirango na watu wa Kisii, sisi tunampenda. Na tunampenda sana. Pia asanti sana our chief guests mmekuja. Kimani hapa ni nyumbani. Mimi nilikuwa hapa miaka 10. Hao watu ndio walinipea kura mara ya kwanza na mara ya pili. Tumefanya kazi na hao. Omo muroyo mobuatega. Osoro. Umupasta naenge gaiga arigoteba iguru ya Solomon. Uyu ni kama ule pasta alikuwa anasema Solomon. Nimeona mabarabara hapa ya lami ambayo ikuweko. Uyu ndi ameweka. Osoro, tunakupigia asanti. Hao watu wa South Mugirango ni watu wazuri. Mimi wakati nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa na 10 positions ya ministers. Kwa hizo 10 positions tuko na 9 constituencies. Lakini for 2 terms, South Mugirango nilikuwa na wapatia ministers wawili. Kwa maana nyinyi ni watu wazuri, watu wazuri. Tumekuja hapa tuwasaidie kanisa, PAG na kanisa yote ambayo itatuita, tutakuja hapa. Lakini kitu ya muhimu, tu support serikali yetu, tu support William Ruto. Ndiye ataleta maendeleo kwa hii nchi ile ambayo ameanza saa hii. Abagusiba mintoka akikimuranche esimo goika totuaro bomo obuanchani na magenderero chena bakaneti ni naye gosoka nkabatebi nga emechando nebe gaige kiegera sachindo burayo nyemburi burunge na obokolete emechando Osoro tokonye na ebwe kora tokonye no mugaka machogu na aba jumba aba bale gaiga inu murato konye mbiyamono sana nyasaba konye. Thank you very much.